fanya fuatia SF. Hizo mengi zimeko. Ngoja. Hivi hivi au sio? Eh bwana, tuko na fuatia SF mtoto nyanya ndani ya Talentos Beach Resort ambapo ni zama zao ofisi kuzifanyika hapa tarehe 2 Desemba. So tuko na fuatia hapa kidogo tu ongea matatu. Inakuwaje fuati? Ya mambo shwari tu. Shia kabisa. Fresh. Kwa fresh. Bwana umeshelewa wapi mzee? Na mimi kujiambia sana. Ah, wajua siku zote mwanamume lazima wana plan A na B. Plan A kidogo lazima angalie family. Alafu number 2 tunakuja kwa interviews kama hiyo. Yeah. Yaani wewe unathamini sana familia yako. Wewe upendo kuitunza sana, unapenda sana. Unajua kuna kitu kimoja naweza kuambia ndugu zangu yote aliye na familia. Familia kwanza, kwa sababu ukipenda familia ama kiwekeza kwa familia, ukipenda familia yako, Mwenyezi Mungu pale pale umpa magabaraka. Ya kitu kama hiyo. Ni kabisa, ni kweli kabisa. Hapo hapo kwa familia. Vipi Haji Mahela yaendeleaje huko? Maana yake hatujamsikia. Yaani hatujamsikia muda sasa. Mimi ndo nilimstopisha kama baba yake. Kwa nini? Siku zote kama mzazi huwa mzazi huombea mtoto wake awe aje kuwa na maisha mazuri. So mimi kama Fates, nilipofika mimi niliposomea nikaacha. Siwezi mtoto wangu akafikia pale, nataka apitishe zaidi. Alright. So kidogo nilimwambia soma, maliza form 4. Sasa hapo ndo utafikiria rudi kwa muziki ama aache. Nataka some kwanza. Soma muhimu kwanza. Uliona kwamba muziki unamchanganya kidogo? Niliona kidogo kuna confuse fulani. Ajua alikuwa bright. Kidogo nikaona matokeo kidogo anamsumbua sumbua. Kaona vile ambavyo amelenga kwenye muziki sana. Mademo alikuwa anamsumbua sana. Sisi sema hilo. Nilikuja nikazipata hizo za ndani kwamba Haji Mahela sasa hivi ni kweli wanawake wanampenda sana kwanza huko. Ndio hapo nikampeleka boarding. Hapo ndo nilifanya kampeni. Saleke sasa yuko nyumbani kwa sababu amefunga. Lakini yuko boarding. Na afya yake sasa hivi ikoje kwa sababu last time alikuwa na ile mkasa kampeni. Sasa ilipita hiyo. Nashukuru ni mzima. Na pia nika plan kupeleka hospitali, nikatoa 100,000 akaikwa ile meno kidogo ilikuwa imekatika. Sasa ukimuona mzee Haji Mahela amekuwa mzuri sana, yuko fresh. Nashukuru mtoto wangu siko sawa sasa hizi. Mashaallah. Bwana tuko hapa ni kwa ajili ya show kubwa ya Zama Zao Fest bana. Tizo utakupa nafasi, tulia. Tulia mwanangu. Hebu naomba tu tie maneno mawili matatu kuhusiana na show hiyo kwa sababu ni kubwa ambayo watu watakumbuka Zama Zao huko. Kama ulitendwa fresh utakumbuka hapa hapa. Eh bwana, Zama Zao Festival ni show kubwa ambayo itafanyika tarehe 2 ndani ya Talentos Resorts. Zama Zao Festival mzuka kinoma. Yaani ningemaanisha hiyo ndo logo yake. Zama Zao Festival mzuka kinoma. So hilo ni bonge la show. Hilo ndo lafungua Desemba. Wasanii wote wa Mombasa. Wewe kama hujamuona Fatty S na Chikuzie kwa stage kufa kuzikana unaiona tu. Njoo Talentos tarehe 2 utaona Fatty S na Chikuzie. Wewe kama hujaona Fatty S na Fisherman stage moja, jua sikio ni fire utawaona. Kama hujamuona Susumila na Chikuzie kwa stage ngoma itambaye na Edai utawaona. Yaani peace sio utakuwa moto sana tarehe 2 ya. Hivi naona mmoja kama ndo narudi yule wa zamani sijui. Ulikuwa hapo before, ulikuwa waje mmoja wenu wa wasanii, kwa sababu sasa hivi tumeanza kushuhudia tu baada ya hizi stories za juzi juzi. Ah, umoja upo. Sema sasa hizi kila mmoja akwambia na maisha yake. Unajua ukimwona mwenzako akulomo, wewe ni tupa sivi nini, wewe ni stupid, kwa sababu sasa hizi kila mmoja akwambia na maisha. Ukimwona mwenzako kama hivi, shukuru Mungu mkutana salama mwazima. Kulomiana kumepitwa na wakati. Unaelewa? Lakini watu wanaelewana kama kawaida. Unaelewa? Kwa sababu hata mimi kuna scandal nilisikia Fatty S anachukuzia wazendi sivyo na nane urongo mtupu. Chukuzie mimi ndugu yangu na muziki ni biashara kweli, hatuna chuki yoyote. Unaelewa? So sasa ndo naambia ni siku hiyo, siku za Mazao Festival tarehe 2 Desemba na Talentos watashangaa wenyewe. Eh bwana, pengine tukimalizia malizia before tuende kwa press. Wale critics wote wanapenda kuponda watu mtandaoni. Sana sana tunaona tu Fatty S uko na ndama mtandaoni. Watu wakikashifikiana na wewe kukaa Ferry, kupiga biashara zako Ferry. Wewe unawajibu vipi? Wajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kazi yako unayoifanya unaijua muhimu wako. Muhimu wako unaujua mwenyewe. Umeelewa? Yule mtu anayekusema haijui muhimu wake, kwa sababu ni biashara ambayo inakupa faida kusomesha watoto. Hata kama ni biashara kuuza mahindi, mchicha, ya kuuza nini? Wewe mwenyewe wajua. Sasa mimi kwanza mimi naweza sema kama Fatty S, wewe sababisho hata ukinisema ajisumbua. Kwa sababu waambiwa ukimtakia mwenzako mazuri, unapomwombea dua, umejianzia na wewe mwenyewe. Lakini ukimwombea mwenzako mabaya, pia umejilani wewe mwenyewe, umejianzia ile mabaya. So mimi naweza sema wanaosema jua wana respect, kwa sababu mtu asemwe hivi hivi. Ma vipi? Diamond alisema kuwa mtu yenye matundo fanyeni upigwa mawe au sio? So wanakutambua, wanakurespect. Ndio maana atakusema.
Mimi hata kama nitauza nyanya, ukisema na waseme, lakini najua muhimu ile biashara anaoifanya. Mm. Hakuna mtu atakuja atakwambia Fates. Bwana unga sima au manini, shauri yako wesema tu, lakini mimi najua ninachokipata. Mm. Pale ndo panitengezea waheshimiwa wengi. Pale ndo panitengeza biashara za kukutana na kina Uhuru Kinyata, kukutana na kina Ruto, na kina Tandaza, na kina Magori, na kina Mishimboko. Mm. Wale hata juzi yenyewe Mishimboko alinipa 100,000 mtoto wangu akae kwa meno yote. Original. Sasa Haji Mahela kuchekea hivi. Hata shangaa meno, lakini yuko full fresh, au sio? Kulingana na vile msanii unavyoishi na viongozi vizuri. Asi. Si kama meno ya yuge hapa utatoroka kabisa kuchekea yule. Anyways, Fatis, watu wanasema kwamba wewe hutaki kwenda na wakati. Maana kwamba sasa hivi muziki unauza vizuri kupitia mitandao, lakini wewe hutaki kwenda huko mpaka unaona. Ngoja nikusali moja. Wanasema anakwenda wakati na kitu gani? Ngoja nikwambie. Hebu nisabie kila msanii nitakwambia huyu auza mogoka, huyu auza nini? Kuna unasema kwenda na wakati kwa maybe unatoa ngoma kuendana pia na wakati kama kina APC. Ametoa umerogwa na amefanya vizuri sana la mapiano, lakini natujiona Fatis akina na wakati kiena hiyo. Lakini pia ukiongezea hapo hapo kwamba sasa hivi muziki watu wauzi tena CD, watu wanauza mtandaoni, unaenda sana Boomplay CD za nini. Sasa mimi kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Mhm. Fatis, mimi ni mtu ambaye naenda na wakati. Wewe ukijifanya uko nyuma ameshakupiga step. Pale Ferry sio CD peke yake. Mimi niko na simu. Ukiona nataka rumba na kutilia. Ukitaka bongo flavor na kutilia. Unaelewa, niko na laptop. Pale mimi watu wote na release madude. Kwenye CD kama una CD, kuna wengine wana flash na kupiga CD. Kwa hivyo lazima nikupige na njia zote ili mbadi riziki ipatikane. Kwa hivyo wala nyusema ende na wakati. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Utasema nadharau, utasema nadharau. Unaelewa? So miki tunaweza kuambia maisha yangu mwenyewe. Mtu akiachunguza mbona atapata pasuka. Maisha yangu. Nisaba na Fatis. Neno moja la kumalizia tu ahead of our show tarehe 2 Disemba 23. Mimi kitu ambacho naweza kuwa promise mashabiki wangu wote Mombasa County, Kwale County, Kilifi County bwana. Kuna wengi wanasikia Fatis lakini njoo uone Fatis juu stage ni nani. Kwa sababu wewe kama hujamona Fatis the first time nyumbani. Hapa ni nyumbani ujue. Sure. Yaani hapa watu ni kuoshana tu. Kila mmoja ana shows wa artist and performance. Sure. Kwa sababu msanii anajua kumiliki stage ndio msanii. So hiyo day ndio utajua ujui. Wasanii tuko wengi. Lakini sasa pale inategemea je nani atakayemiliki ile stage vizuri. Unaelewa? Kwa hivyo tarehe 2 Disemba Jumamosi ndani ya Talentos, bwana usikose hiyo show za Mazao Festival mzungu wa kinoma. Sure. Na pia tutakuwa na viongozi tofauti. Playlist yako inatangazika ama uongozi wako umebana kidogo mpaka siku hiyo? Playlist ya show. Nyimbo zako siwezi kusema kwa sababu za kusema hivi kumbe kuna mchawi pale njibana tu atakakupiga. Sio ndio siku. I miss believe. Lakini wewe sijua kila mmoja ngoja nikupe siri moja. Uchawi upo. Uchawi upo. Upo. Kwenye muziki pia. Upo tena. Kwa nini urongo? Lakini sasa mimi kuna wale ambao na believe wengine na believe. Lakini upo. Unaelewa? Maliza. Hebu na samani malize moja. Kwa hiyo wajua wafuate si show za pamoja kama hizi kitokelezea. Eh. Okay, nafikia time baadaye unasikia yule amelipwa, yeye hajalipwa. Unajua maana kama yanakuepo by the. Sikuma kwa upande wako wafuate si unazungumziaje? Sababu haya mambo tunayazungumzia lakini najua itatokea. Ukimwona msanii analalamika jua hakuwa kwenye budget. Alafu wajua nini? Kuna wasanii wamecheza blanda, sisemi ubaya. Mimi naweza sema issue imeandaliwa na Kaya Records, Radio Kaya. Issue ya Radio Kaya. Kuna vile uwezi jua boss pengine maskina Mungu ameka budget ya wasanii kadhaa. Wengine wanaele mbona sisi tumekosa nini na nini hiyo budget hakuna. Alafu kuna wengine walichemsha wenyewe. Walipigiwa simu njooni kwa mikutano. Wajua hii kitu ya kwanza hapa. Mikutano ilikuwa hapa hapa. Waje tukutane wasanii wengine hawaji. Kama nani? Siwezi kwambia. Mimi siwezi fanya. Nitaangalia kuna picha ilipostiwa nadhani kuna ile alikuja kuna kina kidisi waliitwa pengine. Kuja nikwambie siri moja. Ngoja nikwambie siri moja. Siwezi kuambia ni msanii gani kwa sababu mimi nataka peace na wasanii wote. Lengo kulingana na kiongozi alipigia simu wasanii. Kila G Friday alikuwa tunapigiwa simu before. Wewe bwana saa 3 kuna mkutano. Utakuja utapata wasanii kama 10. Hapa amekuwa kija naona wasanii 9, 7. Lakini kuna wale walikuwa wakipigia simu. Bwana Dallas, mimi situpatikana lakini kwa naomba bwana tuko pamoja kwenye mkutano. Lakini wengine wanaambia waje, hawaje wala pigi simu. Usipe kwa show utasemaje?
present without apology. So wale watu wale waache waseme usiku atalala, kazi inaendelea. Asante for this. Pamoja sana, mimi na respect.